Boom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu doomba Mwenyezi Mungu ikimjua wanono mshilo wanono ho hanza hahi rabbal alamin. Mwenyezi Mungu yarijali joka na heri yaripwene shari shahe zembade ikao lezilio iho Komor. Mwenyezi Mungu yahifadhi wa Komoronsi pia yahifadhi neshesiwa shanzuani shakomori ikao ngarjuwao kaya iho zenongoka sinyangu zinongongizo haudziro. Mwenyezi Mungu yahifadhi maraya ya jaili haini waikao. Mwenyezi Mungu amtamani harmai kolera ikenga hamwe jannati firdaus. Mwenyezi Mungu ajaili wadeunu lawe haharaka le plus vite possible. Mwenyezi Mungu yaripwene shari shahima mbambi na wanadamu wa peu. Wa alaikumu salam Mariama Sufuma. Wa alaikumu salam mjana heri mwanziwa. Wa alaikumu salam watukufu ikao do lobanu hadisi wadzima. Mwenyezi Mungu narjali joka na heri yaripwene shari shahi wanadamu wa peu ho hanza hahe rabbal alamin. Watukufu wa usiku leo ngamina zinji za ufanya yabo karnau latsa wakati mwinja mwaze live wala karnau baki haku niongo obligatoire ilifanye ze de sujet. Mwenyezi Mungu ajoli jali yarahar jakarunjaza sujet do himida Mwenyezi Mungu shaho wanadamu wa peu no wanza zero hombi nane makalboshi ikao ye bazia hao nezembio za hao mbi shagwa japaro suhete njema. Mwenyezi Mungu yarengeze esprit za hao wadojwa ya ukaya si wanadamu rahaja joka ulawa shahunu kartuja rabaki au kakanga waka ubaki joka mtume habaki. Wa alaikumu salam ronishie joka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habaki ekanga wandu wakana maana harmwe dunia inu ikawbidi wabaki shasonsi pia raranza rakarjanza. On va laisser, on va quitter ce bas monde si tu veux ou pas. Hasonsi pia kabati ya tsukana koko kabati ya tsukana mama. Wa alaikumu salam nuriati saidi kabati ya tsukana mwanyanya kabati ya tsukana mwanzani na wao wonsi pia Mwenyezi Mungu hawatamani nusu hao. Wa alaikumu salam mwana haira wonsi pia Mwenyezi Mungu hawatamani koma alijoka ubaki siwasaya c'est impossible, on va quitter. Wa alaikumu salam Jenelva. Watukufu wa jamali ze sujerlonizo na partage. Wa alaikumu salam na wa alaikumu salam mama Dayana. Wa alaikumu salam Zedfati. Wa alaikumu salam ma soeur mama Nadia. Sarjibu ze salam shele kakatsushi darado zirepete hau zijibu haukaya yavo ngarjo menya imakalima. Mwenyezi Mungu narjali heri na baraka gamanzo suje inu partage yo haku hauke suje nzima inu baki humaore iyo ya mjomba tseulo mayoti rejohanza ipartagewa la plupart ya he wa maore wanzanza honje mawaishi o wape waishi hauka inu suje ya concerne nzima ya concerne maore jelikao haina suje ya concerne mzuani siwamba ye suje ya concerne mgazija siwamba. Merci beaucoup Nemati. Ye suje ya concerne ye mumali siwamba karjahe ya na ubanguzi wa rangi. Mwenyezi Mungu ujonika khatima njema yarnike na mwiso mwema yarijani leheri na baraka asotipia harike wanadamu uhimilia na hanjema emwanzaro hombi yeroho mbiyahe ya ibunguze mruna tife ili ya jobali ya rohombi huenda kabureni. Wa alaikumu salam kazija nihusu. Watukufu wa alaikumu salam kikimaweni. Boom le grand. Merci beaucoup pour les partages. Mwenyezi Mungu narjani leheri na baraka. Oui, wa alaikumu salam Manasia. Wa alaikumu salam Boom Malik Abdallah. Wa alaikumu salam Muna. Watukufu wa jamali na mjibu ze salamu haukaya international ndo repete. Sujet mbili zilo très important. Ikarjo ya ukaya la plupart ya huwa naume wa Komor.
winji ay wanaume wa Maore winji kwa fanya izo we yafanya shangarjo ya ukaya winji wa wanaume wa Maore winji njaba pia mtijoji sante vraiment bizarre winji buje bobodlimba winji wa wanaume wa Maore wakololo wanasho hatu wangazija yo ukaya wenji ukama balangwa fanyao par exemple pinette de secours la plupart ya hao gwaunongo shahu wa Maore waudwa ko wala liye masihu wakoba kidaona we masihu she mwana mshemgazija ya lolone Maore ulo Maore woyo ubiru we mitana c'est-à-dire wodwa heze bezwe mitana she masihu ye Maore wode mwanza valeri emru mshe Maore garjo uzamba wajuka ukoza wakoze wajuka utukiwa watukiwa mo onji toujours la vérité hauka la plupart wana shohat walulonu wa baba wa Maore walulone mazababi wa Maore winji wa hao wana shohat wa ukaya waladu heze plaisir sheka ngona wana shahao wa Maore wauda kone hane valori wakoula liwe masihu she mitsanane majio kwanza wana shahao wa Maore wajuka ya wawalolia. Ça va déranger un peu les femmes comoriennes ni kawalolano wa Maore, c'est la vérité. Jelikuwa na shatu wa Maore wanashu wa Komori wanzuani wa mwali wangazija wa ukubali ye hiyo ya ukaya walolano wanaume wa Maore wakiankasheti bado wanaume wangu wana wanruashe. Yesu jeinu watukufu gamanzonongoze mjomba tsoi. Ikawa mjomba woi ukansimbanu kwamba tiji petit tard. Moi je connais pas. Mitiji midi mayoti. Mitiji parce que j'espère pas d'aller moi. Ntu espérer nende yo. Abantu botula wo mesha woti umesha. Njaju henda mwanadamu waloma raciste. Rijoka ya winji ratsanganya damu. Winji likuhanzana. Winji likuvenzana. Razayada sinao. Wanikona shatu maesha. Walifanya tout beaucoup de choses. Walaikum salam dhakir. Si ukubali zenjema za huwa Maore wafanyia wanasho hatu wangazija. Si ukubali zenjema za huwa Maore wafanyia wanasho hatu wa Maore wafanyia maha wangazija. Si ouaste, jamais mi, je suis été même pas dans, même aller en vacances. Jamais de la vie. Aukaya mitsanza marasisti. Jeli katsi pia shangabu marasisti. Imanyanyasi woi. Imanyanyasi woi. Mwanamme Maore ye bazia hazifanya wanawashe wenji jeli ke mwanamshe wei hajua ke mwanamme wei halola wanawashe wenji wangazija yo wenda hawalola ngazija hawenda hawalola nzuani hawabali ya uja Maore hajadu wafanya marshi hajadu ambie mrumsheka chupiali wale wangoju jonda nwa badenwi mrupuse mrumsha henda nwa badenwi weti mrumanzo mrupuse mrumshende adobakarma badenu wati mrumanzo nekelunga na done mrumshaho wenda harma badenu ça arrive yo jom kinishia shemrumshaho ngondo hata umpus yende harma badenu finalement wo jo avoya ukamwa mrumshaho ngu yado heda mwa badenu yo bala mapesa yo hija kanguro joda honi ye fasira bo wakati da travailler wongondo yafanywa mbandu kwamba upeu ikamwa namme woi hapuliye mrumshahe nzuani yedamrenga nzuani jelikara aparolo la mgazija sha owijwa accept she mwana mshemzuani woi haunu ya ukaya inuti hazine mrumahangu yani oblige nifanye hasingazija hende hasinzuani hende halola mwana mshemzuani jeli nkena wanruwashe waili hata wararu waili wangazija ya walo la wajahunu gabo waili wangazija walo wawasuli Faransa haukaya wakubali izo ikawe mrume ya kahanza mwana mshwatu mzuani wei hende halolo ikaw hapuha désolé tula mutivubo mji ihonzuani mwana mshwatu mwana mmewoi hasinzuani hende hauno mwana mshwatu hende hamangu manzo hamlola nzuani na bonga jo kama yoti nga wanawashe wenji wa hawa ujirespecte wangazija wanzuani
wamali waloma yote winjwa hao kwa jirespekte winjwa hao wa ukamwenziani winjwa hao wa uhuza winjwa hao na maze badenu kajenda ya tsaha manamshe ukwenda badenu shahasinzua ni hende halolo manamshe toa watu wa bianjema yuhonzua ni hambalia huja mayeti banda hambaye de mrumba hae ngumanzu hoja huleda honi kwa jafanya même pas 2 semaines hambalia mrumshahe wadi harma badenu badeni ka wanasho hatu wakomoro wenji iho waufanya mbanu kwamba ubordeli wahenda wadolewa na ufanya batani batangaro na wanasho hatu wenji hunu wahenda maze badeni wauja uzina hawazi wavaze jipu sa metre de slip subhanallah gena bima yoti ya mwanamsho hatu wahi hadugana dene mrumaha na bana problem wanasho hatu gabu wanao mekangwa nzonde harmaze fami udwa sahemlo la waujirenda toa uka wotsi walevi. C'est qui l'appelle là? Qui m'appelle? Wou jirenda to uka wotsi walevi. Wou jirenda to comme quoi wowo wome ani wandu Maria Mungu. Wende walolo wana shwatu waja wasubis. Mtidu wazekati paro fanya suje. Ya mwana mshohatu kwa haka uyenshi lil. Ya belone mrumahe. Mrumahe ka oblige ya nzende ya do mhuza hamadi zafanywa wa ilo mayoti ha oblige mrumshaha kaizodi zo mimi niko hanza gamanzo doenda uhuza subhanallah wa alaikum salam haikal Ismail ha oblige mrumshaha sujeri ya babano wo shababi ko ya shilil c'est un voyou njamri atimfanye message e manamshe dokaya wa wali hawahi hadunguye kadansi shahidi hata halemewa hatlawa hazia yedi banya kaunambia shawo yikawo yenda yarengwa nzuani ni mjomba maurewe yenda yamba hajiwa nae ngumlolo yenda yamba la nzuani yamdeplace hata wasili mayoti yabale mwanamshatu même pas 2 semaines yambali yahoda mabadeni iho mayoti habale mrumshaha mrumshaha bie mrumahi kashiri insivisi yangu mindogo zabali nina betani heli no mono ofisi di fulonu jelika wanasho hatu wakoda nmaze badeni mayoti wau exagere wau pamaha wau fanya batani wau le washimsinadi wau fanya ubandi mwenziani Mwenyezi Mungu na mjalie ni ya mhifadhi ni bwanasho wangu mdojua ya ukaya baike uhenda ujeni nisaba ukaya huniya utso ane utso ujwa utsungangu no gamjitapili yonjitsahe bantina madhabi gamhundo madhambi gabu hazizinji zabidi mdu yafanya ni mrati na mwabadeni ni mrati na dufanya n'importe quoi ikama na mshatwa bie mdu mahe ya ukaya non je peux pas nsuha nzando jahu nutsene mdu mabeo mide mdu maha mimide udesite mide na hulola tsubala ujahunu amuse-toi et mwanamshi haka triste nguonoka ya no hinsi jo ya hae hinsi twabia ya hae ne mwaname we hajojua iho mayoti uyo yedi arenki wanawashi walo mayoti walo harmaka dansiyo hawa kwenda armaze badenu jelikaga sinana shohat gajos mitila be 50% walo he baze haungwane wao gwa vinyo gwa fanyo n'importe quoi mayoti gasinana shohat walo mayoti wo ujibali yando wo ujibali subi na damu wo ujirespect zejari pia ziha mayoti ikawo imwanamshi kajajibiwa emrumaha hemaoro ikawo do amrenga ihonzuani ham oblige hamwambia ya ukayaishia mide na hubala ujahun mide mrumaha ekasubala nda mabadeni parce que il y a des besoins hango usikana ata souci ntino katunjuka ukana problème yeka ujua wende mwana mshambano c'est pas mon truc hamba tu vas faire ngojo fanya haunga mjohuransi mwana mshamba je ngojo ndo badeni haunga mjohuransi ula mwana mshe ika deuxième fois hadungana dene mrumaha parce que quand on s'amène de nembruma changu jimetrize banda dunga de nembruma finalement ula mwanamme hambie mwanamshe ukaya hunu kujaka hujaudola labure gebidio unsaidie gebidio ufanye hazi ibidi afanye hazi eka humnikaze kirtasi bo sinema ibidi afanye hazi eka deja gena situation bo sinema she hazi akaupuse mrumshahe ngwambie mrumshahe ngamanzo udoro haweheda mabadenu wenda wafanya jona washi hamada we wakomori wanzuani wa mali wangazija udoenda mazebal wala wenda hula pengo ungoma pesa mwana mshabaje hamba mide mrumsha hulonzo ni repousse finalement mwana wende bazia wanasho watu wangazija waili walo hunu Faransa hawalola ikawo hakawapuse wadoenda mazebadenu
wala wanasho watu wajashida jifikiria ya sharafasha hao ni daraja ya hao wakubalizwe o mwanamme ola ya wambia c'est-à-dire halolo mwanamshi wa mwandu hampuse harma ilajo ola mwanamshi hadungie cadence e kangu joda hona kobala mapesi she mwanamshi hunduzuke ya kahanza haukaya hastahamili hafuzembi hastahamili hundu batani zinji shaha wasulimanga shakar mremi ya kotsi karjajiliwa na mwanamshe mgazija wabili ikao hakayu halolane bwana woi yebazahe mwanamme woi ndiyo kana urenga mwanamshe uloma yoti sur place shangu jojuha ya senzuani yedianege mwanamshe ulonzuani hau ya sengazija mwanamshe ulongazija hau yede mwale dange mwanamshe ulomwali ya mbale hujama yote ya jada mrumia badiwena rohombi bojinru gono nzuru horenguwa na washi waloma yote wasa walone ritmu waidamu balini uwarumie badangonzo uwarumie shango jo urenge mwanamshe go deplace ulateze maliza usenzuani walole mwanamshe ulibenana wili umbale ujama umayote ujo mkle harmaje nabonga wanashe wenji yebaze haundiyo unwa mvinyo na ulewa ihumayote pourquoi tso urenga wao mwanamshe wako mambaje hadodu nge mrumahe ila kadansi yuhendai obalini ukakudunga dene mrumahe shaula mrumme valema na yambalia ongwanzwane mwana msharenge ritmu yikama god masu kwambia mrumshamba hunu wangu jitapilia kuna utoja ukensiba ndo hangalia subhanallah hulo la mrumshe kutwanza udoma angalia kutwanza mfanye bezo ya shakwanza mpuse ndado fanya uani adwenda mabadeni hamambia mrumshahe ukaya écoute sikana mwana mshwa mwando simlola ngazija simbala ujawan holewa sidombala honda badeni finalement simwambia duenda waiche mwanamshi wa basange Faransa simdeplace nge Faransa shaka ufanya zona mwambia sijatule na mwanamshi wa bili mgazija simbala ujaban haka ufanya zo mimina za mrumaha mide mrumaha ho mide ulona mimide utarumu mwanamshi mgazija wa bili nge Faransa yekawa wadwanza uharaye ngamjo hurejeza nzuani mwanamshi la mwambia ukaya je suis prêt ya unirejeza nzuani ikaipasa nede hamwa badeni nafanye batani ndo bale mapesa noherea ya Latif yode mananjo ben bwana shahangu na mkira zoda hukana baraka wajama pamsavi na mademo ihongazija na nzuani s'il s'agit mkumgazija s'il s'agit mzuani ye majovie makaseti wajaiho wajom propose ya $1 na mdotu ndababa nugabu wandikao wahiana resepise autorisé ufanye haza upashie uchunga mrulo na resepise par exemple la jangazija hajaba mwanzoni hulo leba mjo hurenga na ulangu joka ufanya maheshini niraja unda papier juma uto change wa resepise Unda mruge na séjour ya enno haja yuhamba ibunize esprit wa imanga wa ijovye haja hurenge hahulola hahumenyele maisha yao na bala pia zila pia gwanzo ya profite ye baze ya hae ya kekashidi ujamanga wengi na nationalite kawa imaore jelikaga juma biani nyua naomi wa maore winji si ushukuria zenjema maredo wanasho hatu si ushukuria zenjema maredo wazaza hatu wanasho hatu wenji wa hundu kirtasi na wanangwa hunumanga wazazatu wenji warilele wariza ya wahundu kirtasi na maisha kuja hunu manga shari jua ke bazia hanyu wenji wa hanyu nyua naume wa maore wanasho hatu nyi walola wakadeze pleziri za hanyu ya mitsana ye masihu mreje wangosha hanyu wa maore wenji wa hanyu gamlulu wanasho hatu haukashe wangosha hanyu wa maore watizijue godo hoda honi ya hemro mshaho wamba humlodo mgazija haumzuani vomtsana huede hufanya zoikao huono masulaha ye masihu kutuone mrumshe zila pia gamlulu wanasho hatu hakesto de plaisir shu wanasho hatu wabaya zehanywa baada ngwanzao maisha bora haukaa wako atufanya zina no izoti zina baike ngojikashe l'important c'est ta fait le halal avec gwastahamilio hatabu na mashaka na ujewiri baada kamtswa na valeur shamhatsukaya baada nyihanza mwende Burundi ngi oblige mlolo wanasho hatu ye mitsana ike ya hao masudo ando shahanyu wa maore yabonga joka winjwa huwa wanasho hatu wa hunra maisha Mnyezi Mungu juwavukisha wajahunu wasubise tambu za huwa naume wa maore wasubise mashaka za huwa naume wa maore jedikaga suna nasho hatu wenji wa age de 20 walola nuandu wa 60 walola nuandu wa 70 iho mayot sha wastahamili hesitara masha Allah wastahamili hamahaba masha Allah shanga jokaya kwa tuparisanya nzo
kwa tuparisa makalima mema kwa subise otambu na mashaka yabo garanzora mbie ye bwana wa ikao halenge mwana mshohatu mzuani hende hamlola nzuani hambalia ujama yote haja hamforce ya doheda mabadenu yenda yobala mapesa yo hija mwana mshaula mwambia ukaya ntina ujwa nzifanye mide mrumsha hao huni lola ibidi unangalie unifanye zanongo zangu hato wakati jo change nuhusade we mruma hangu shawe mrume gwabe mrumsha ukaya kuna ujwa ubakiba nudolala na udohulisa juha ujitahe jwa na shwangazi janu wanzua na jitahao wangonti pia tisawa mimi tula mugamina mwana mauloma yote gabu wakati hadoni para ufanya pel video masihu ndone zifanyisha mwenziani wahimiswa mwenziani c'est là je me sens vraiment mal ça ba non usudoni para parce que ça me fait mal il y a là des masihu wahimwenziani wahuzao ils ont gardé wao au mascara du bilao yo shawewe imerite urenge mwana mshe deja uloma yote je ne suis pas d'accord t'es pas d'accord de quoi Si tu as eu de la chance de trouver un bon mari maoré, il t'a aimé, il t'a respecté, il est avec toi, et mitsana ne masihu yabo hundu bahati. Ok, yabo hundu bahati. Nja généralise. Banga mjouao. Vraiment, il y a des gens vraiment bizarres. Banwa nouaf kiruka ye katsamba wana shohatu yabo ti généralisant tout. Henu jo di sante vise wondaye. Gari joka ya ngabo wana shohatu wa hunra wanraume wa walola wa wanza wa yemitsanane masihu wa fonde fami waloda ona hataba sangwa wazima izo gari sijuwa shawa oni wavumbua odu wanadamu ikao la plupart ya wana shohatu wenji gamzambo ba wanrauma hao wa walola par secret wanra shawa wa maore watijue wado heda po mtsana wando bi haukumbi uenda po jioni ukadonao ye masihu uko wabirilia. Non, ne faut pas généraliser. Quand je dis des choses, c'est pas question que je généralise. C'est ça votre problème. Quand je dis des choses, c'est pas une question que wana shohatu pire. Namkela vando kanaba la kamdolo baba nutsulongwa shizungu. Gamdo goshkomor. Sabanga wana shohatu ikao ye bazia wangu wa maha wa walola wa maore wa walola nkashetu kwa tuanzo wanrosha wa maore wazijue wadoenda wao na emitsana ne majio ye masiho kwa lalado na watabotlas wadanga wanrosha. Est-ce que c'est faux? Chaque jour on me hadith ça nous généralise. Non, c'est pas vrai. Ne généralisez pas. Est-ce que j'ai généralisé? Gamjuana shohangu walolani wanraume wa maore Gwauna harma 5 enfants. Walola na jusqu'à maintenant. Walunga nata ujahunu manga. Ngwa wadzima. Est-ce que waonda unu warongoza? Waonda unu warongoza? Oui, ngwa accepte. Oui, ngwa accepte. Ngwa accepte parce que yo halal. Je suis d'accord avec eux. Mruna lole hatana washe. Shir ani uwane. Wana swatu wanjar mahalali. Zoti zina. Shaye pweramba o rijwaka wasubise wana swatu wenji wasubise kufuru wasubise ujewi wahundu tambu wahundu mashaka haswabu do tsutsa maisha. Wa alaikum salam mama chérie mama Ferdina haswabu do tsutsa maisha sha yesuji hatu hindu yetwabia ya heni mwanamme maura inu yake jahia na wanaume wa maura holola mrumshe umbali wanze upuse mrumshe ya dohenda mabadenu yenda yi hoyo hubala mapesa joda honi haria do kotize wo upeu warendesh wo upeu jeli kati parufanya suje banu ya mwanam shohatu yenda lili ya lolo ni mwana ya zalaba ni mwanamme hamlola ni mwanam shohatu wo bledari hambala wenda lili hende hapuse mrumshahe yenda do da mabadeni yenda do fanya nguza kimafiti na uchanfu mwanam shohatu kajazifanya odobi hakomanse henda hata par sa regle ola mduma mwambia yode visi ya hangu wakati yo ujua hapana wanzani wa heili yambia mdumshahi ya mfonse kaga manzo fanya zinu ndonga lia ndona no jibiwa yesu je yori fanya bano abasi mana mshatu wavuku na woma na memgasi ya zaloba ya kauzifanya ya bwezo wa yafanya o iya basari zamba yohindi abasari zamba mwana mshohatu
Nzuani hasisi wa nzuani ne mrumma hahe hampulie polisi ye polisi jayi mrenge dahari wa imrikao wei shababi maore ikaonge na relation ho polisi hapule polisi ijaile jeze mrumshahe nzuani dahari mrumshahe katsuku bali ya doda mwaze badeni yenda yo jihuza. Subhanallah, subhanallah. Yinsi tabia ya hiyanu wanaume wa maore kwa jane komportoma inu. Wanaume wa maore wa hiyana komportoma ukaya ngwajuja walolu wanasho hatunusia hao. Wadohe dabo ya mitsanane majio. Ye masuwa ki kwa wao nudonga londoshaho wa maore. Shamaname maore kajahea ne tabia inu. Ya udeplase ndata nzuani ya dengazija ya lole mrumshe hula ya mbale ujao na jama buka ya dohenda balini udo tsangabaho finalima ya jamfanye situation wanasho hatu wangazija waili ikao wakuba ne tabia inu ne feli mbinu abasari zambao ngwa uhunumanga wakawa lolo ne bwana woi wahundo maisha hao baada wadungu ze kondisyo za bwana woi mwana mshatu mzuani hamba ukaya non c'est ma personnalité et ma dignité, je peux pas faire ça. Et madame Chatou Abassa, Genzuani. Chakala nzulambie bwana woi. Hulone madame Chatou kujamnika mahari. Mlejeze mahari ya hebo sinema. Haukaya huforse mrumshaho. Wamlola wamdeplasa nzuani. Ili yende yadohenda mabadeni yadofanya zina. E madame Chamba non sina ujua. Humabia ukaya yode bazia ha. Wede mrumme. Ifo ya hudungi ya dungeza fikira za hao. Ha hudungu za fikira za hao mka hudunga na mwehenda badeni. Ha wambia ukaya katsujiviwa. Ndela badeni. Ha ukaya hakawa na wanawashi hamada iwangazi jana wanzuani. Wafanya ubordeli hadme badeni. E manamshi hajire tilambano shari je vais pas. Finalement humbala kado mwado mwede badeni. Humbala kado abili mwede badeni. Humbala kado rano mwede badeni. Hujang mwambia ukaya ngebido uduenda waweche. E manamshamba non sina ujoda mwabadeni. Hum oblige wamba ngebido mwende ukaya ngebido utsange. Manamshamba na udu abili unangalia mrumshahao ekawa change situation nifanya zinangalia amba ye hazina nzo ufanye dohenda ufanya jwa na shongazija na wanasho wanzuani mwana mshatu amba ukaya no jamais de la vie tina ujua nede arma badeni na wede mrumma hangu nafanya ngosonizo mwana mamba ukaya ye kakutufanya ganjo hulansi ambio sisanzuani mwana mshamwambia ze ohandu zangu nireje nzuani sheka ipasa mimrumshaha ubakoda nede hama badeni nede nafanya mafit ni bali mapesa nje ngamiravi nireje nzuani mwana mshahatu hapuliwa ye polisi abasarzaba ungenzuani shange fier. Subhanallah, subhanallah. Yemane mwana mshewe yatsunike makababa confiance henri pastongu jo katuram wede mwana mahao ukowa wanilia uko wahimilia ikao zanu wako uzamba mrukaji aki qu'on parle on dit par Allah on parle par Allah Mwenyezi Mungu ajale solis shangaru hambio bo cinema na ijomba uliye Mwenyezi Mungu umbeshe maharia kavayu utike vayu kama yote ngoja Faransa yeka guja mere maharia gardua afishe le photo la hao like la plupart ya hanyu ani nikamdokana hata haja za wona haya nusu ya hanyu gardua afishe la mewede mwanamme maore uko ufanya hazi kadha takadha ikawe tiji petit tel tiji grand tel je sais pas à quoi là qu'il habite dans son village ikao ha oblige mrumshahe yenda ya mrenga nzuani ya mlola nzuani ya mbalia ya haja ya mwambia ukaya doheda mabadeni udoheda wonibala mapesa uhija mwana mshatu amba ukaya yotsideli mimi na lelo wala sile education ya hangu tiloze wawe ukede mruma hangu kai pasa nda mabadeni nede nafanya zwangazi jano nzwani wafanya je peux pas y aller chapeau ma soeur hatsawa abasa harejezwa nzuani na horengwa ya janwa ne polisi kajalatizwa wakati hasiswa nzuani ya boli joke mrumahe woi espion woi mrufanyo hazi na ne polisi ya Mayotte. Mwenyezi Mungu nani kuonasho hatusitara inshallah. Mwenyezi Mungu ya jelo anasho ntipio ki hamandoi et personnalité yamru ne dignité yamru Dieu très important mes sœurs et personnalité ya hanyu Dieu très important mes sœurs. Uparisa mrumme shonga ipasi demo la mrumme natijiha humenye cerveau s'il vous plaît tapotez mrenso himama ma poupée parce que y a maman vraiment des poupées. Vous êtes là de me regarder tapotez pour protéger le live. Chaganyabo comme des poupées. Comme tu tapotes vous pouvez quitter. C'est pas forcément
shambaki gamdungawo shaka mtu tapote ili nani gamjokanga bo makababa wenji na mabibi wenji wawe bazaha wasinyalize na ivizaka. Mwenyezi Mungu aniki khatima njema, Mwenyezi Mungu aniki mwisho mwema, Mwenyezi Mungu ahifadhi wanashahat ukawenjo hanyu gani mayot la plupart na mwishi baba no ko heni ulo mayot uji sante visa ya bo wonda mido uvumbulo haini uji sante visa ya bonda ye ni wanashahat wenji mlo mayot mfanyo bordel mfanyo uchamfu mso ujisikinia mlo juma ulewa mlo juma ufanya mafiti na mriye Mwenyezi Mungu ba wallahi kabati namna mriya saho maisha yamba hari hajama yoti sana yamba kanga harma deseri oindi hata ujunduka kabati mbandwa hulango ufo yoroho ile mbele ya ngojojwa baike ujola pinda au kakamba hindu inyama shahafa lo pinda kuna ujoulila baike ujoula pinda baike mba ipasa wile harma deseri na uvuke ngaona dro shama yoti tidelilo ihoze hazi piangizo zerongo piangizo hazi ya honda bali ni mrado endezi na yobuwe mafiti gabo badenu ilo hunu wana shohatu ujo ukasnapu wahida mazi badenu wadozi na ubenwa zeku ujibinu wanu fanya betani hunu farata na wafanya wapiblia mazi ze paji zao Mwenyezi Mungu aniki khatima njema shagama nyona shohatu mloma yote nyona shohatu mloma yote yabo na ba nyona shohatu mloma yote yabo heni mloma yote kwa inna lillah la haini uzifanya na mletso ulevi ni batani moi que je suis là turam pour le bien de ma maman njaparo patizamrum siranguna zala donc so patizamrum si comme ça ni fanye esse j'ai jamais fait de toute ma vie njaparo lewa ranguna zala ukayanga manzo nzaza hangi atifi haram njaparo dunga plaisir quoi que ce soit c'est plaisir za lunia non jamais ba hata café mikano haukaya gamje ukaya ulevi wa upuse mndu hafanya ngo ikao za tsubiji yabo mituramu rango siku nazala nazali hani hahobasha hata njeni ke wa daraja ya wenda likoli hata njeni wenda msafara wa hujahunu manga hata Marseille minlio kabati shababi hobasha na ufaransa ya wajoka mzima paramba no turamu haparo patizamru si jamais tu l'as moi parolé wa jamais parce que comme je que santé hangu Dieu très important et toute ma famille ya boka mazuna bien nyona shahat lusu ya hanyu na mjisante mavize mkoze mtabihe wa unuarongoza au wazifanya haini utso uzifanya na ji ekarte ya jokati de uvumbula ba juziti fanya video ya hangu ya video wana shota kubeha yeze wazi za haoneze video ye paja kumona actualité wanipara wakauni rapproché heme kalimana yamba même si je demande des excuses en direct cha wakauni rapproché les vidéos ne makalimana hamba comme quoi vala ho hamba ukaya yekai jam publiki yekai an yowdudusa yowrisa kairi pihiro haniyo ekai jam public ya watika uvumbu anawashe watu ujistehi watu ngofanya ze video ne mafoto wajipibli waonde unakawa wavumbua haukama namshi ya jifilme ya unakawa ula hapiblielwa ula hafanya video habeshe kopewa hai ya kopewa hai haipibli ya wawa wenji yaki li utifanye ya wawe katsambane kalima kayo fana anikairi piro au sawa na piro se paske nga mlongozo wasa wajituwa zenguo wajizie ne wajoka ujituwa wajizie na mekatsaba ukana mrenge udo womkaze mdo yangalia ili mjie santima ukainti mbahindu ya utotsambaziwa yuone comme ça haukaya yoi merite dhahabu na fedha na mahari ya 2000 euro na 15000 euro ya wandu nakawavumbua tika uvumbua owazifanya ono alona za fikira za ufanya shawandu wajipolomike tulamu hataki wanashwa komori n'importe quoi nide ukuwa nili mwana mshimkumori quand j'ai arrivé à ce point de dire que kahuja huibenua hobangweni yabo deja usa ujisalise hutamzaza ho harma crise hutlema na maho harma crise hutlia ifamia ho harma crise wakati kao ilamba hinduka wabidi karma sitara husia buja huibenu en public haini mdu luna akili na hikma
ibidi ele ukaya waone wavumbua hau décourager wanuika wato ujiste. C'est ça. Changono haini mru n'importe quoi. Gabo mru ya wawe sharafa jamrumshe mwenye uzaya mana mwenye garde tabu za grossesse dans son ventre. Respect. Shawa ko warongoza doaji comporter onai watsongo fanya ze video jusqu'à maintenant. Yoko wana nizo ndami kana mzee msudonika amini fwa mafoto na video. Nyezi munanike khatima jema inshallah. Harditse nagamu interdize ze page za Facebook sauf habari za Komoro. Waudo ko kana droit warenge video ya hangu watamwe page ya ha. Sina ushitaki. Haini mrujoranga video ya hangu. Badika yo page pirate. Page ya ki piratage. Sheni mrujoranga video ya hangu. Natsumambia ya rengi. Armazi page za Facebook. Ujoka arme page ya hai. Sina ushitaki. Je jure au nom d'Allah. Moi-même je vais corriger la personne. Comme tina droit, mrengeze video za hangu. Mklarmazi page za hangu. Sauf habari za Komoro. À n'importe page. Comme tina droit. Mrengeze video za hangu. Mklarmazi page za hangu. Badiye page ya ki pirate nso mjua. Yode shwe ya hangu. C'est mon droit. Et kati jua ye dhamana. Ujorenga video yangu atame page ya hangu. E karuonana na kandea remeba mega mjurumi ya mwado. Tina mwada na shitaki. C'est mon droit. C'est mon droit. Watukufu. Mnyezi Mungu na situru wanasho hatu. Haswa lu wanasho hatu. Wanasho hatu. Walo mayoti. Ikaunga sine mwana mshatu ya subi se katastrofe. Hosome mru mahai. Ya deplace. Yenda nzuani. Yenda ya mlola. Ya mbalia. Uja mayoti. Ya jaya subuti. Ya mauto ani ya mklia ufikira za kishetani. Ya mrumshado darma badeni. Ni yado bale ya mapesa jado tanga. Longue vie à toi ma soeur. Hauka huone saukaya. Wemana wapuha. Oui, j'ai le cœur à Bagira. Wemana wapuha. Ça va des pages à Facebook. Des pages à Facebook. Wemana wapuha. Harma mjimtuku farman zuani. Huone sakesha rafashahao. Sido huja ujibenue. Ukubale mrumaha ya hupuse. Wende hamwa badeni. Wende wajihuze. Huone ya ukavomia ya hurejeza nzuani. Ye mrumeha hupulie polisi. Hurejeza nzuani. Bada uharaya. Huenda maze badeni. Wende wajihuza. Chapeau ma soeur. Longue vie à toi. T'as une qualité vraiment des anges. T'es une ange. Que Dieu te protège. Longue vie à toi ma soeur. Haukaya wanawashe wenju wangazija. Wakubali yeseni ya heba na wei. Wakaudeda maze badeni. Wondoba la mapesa joni kemrumme. Wotsanga harma nyumba. Finalement na showa wavuko wasuli unufaransa. Shanga aminukaya mnyezi mguizo kaudu wafanya. Kaja wapardone. Hauka wakubali zumwaname yafanya ukaya. Vaut mieux que tu fais. Wakubali wafanya. Wallahi mrume ya ujwa hu autorize nrongo wa mukaya nsufanya de mrume jwamba ni bule dingoni mramba ukamguna nipone sharisha hunuka mwendo dahika ipas nubule ho dingoni fanya makutsuni wona nikeze tola kazangu tale durabo mrumshi mrume ujwa hambia utiswali subutu demande za tola kawendeza haukakasina autorisation ya huzia utiswali gera mbe ho hupuse wabe wende balini wende wadozina udwende haweche udombele ya mapesa. T'as le droit. Umabukaya nsufanya. Haukaya je suis pas une délaissée. Nyezi Mungu nanike khatima njema. Nyezi Mungu nanike musomema. Rabie mwana mmema ore woi. Ika wetsi mwana damu. Wenu husi. Wetsi hindru. Ho oze. Urenge mwana mshe. Nabunga bwanashe wenji. Iho mayot. Wajojua warenge walole. Uwafanye marché, udo wahuza, gabwana washe wenji, walo iho mayot, waenda uharmaze badeni, 24 sur 24, ujojo no gose da wenao, shangondo walo le manamshe mdeplace nzuani atombele uja mayot, jo mwambie do heda yo arma badeni, vrema wena rohombi, nyezi munanike khatima njema, wanasho hatu wadojua ishara fashahao, wadojua ukawa wawawa valeur ikawa masha Allah si wakomori side wenye ulo la hawali side wenye mtukuzani chawede uparisa kababa hariye maonenge na nationalité fantôme
Wajua lo mmenyani esprit wambelieni ujao mjemfanye n'importe quoi. S'il y a un appel là, on va continuer que Dieu m'en parle. Sur la certain. Alors que j'ai coupé l'appel, elle va continuer de m'appeler. Cha ganjour bloqué. Continue. Ngunar nike khatima njema. Nyezingwar nike musomwema. Bon, je savais qu'elle ne peut pas arrêter. Désolé, ni me Facebook parce que c'est quand bloqué. Nyezimgu narnike khatima njema et arnike musomwema. Owana shohat walo joke sharafasha hongisho très important. Mduna tsende hadala nwaneda mwika watsuna tabisora. Finalement, wado puswana shohat wendo wafango sondizo. Subhanallah. Nyezimu naniki khatima njema. Bonjour, botozi. Manamshi watu wikao mzuani wa mahaba. Manamshi wa valeur. Ya unesa ya sharafasha. Ya ukawede mrumangu hunlola. Shauti mdo ujaunirende esclave. Je peux être ton esclave dans notre lit. Je vais être ton esclave à la maison de faire ce que tu veux, mon mari. Il y a des limites. Pour aller derrière, c'est impossible. Pour arrêter de faire les prières, c'est impossible. Pour aller faire le n'importe quoi, c'est impossible. Subhanallah. Nyezimu aljali hirna baraka wanzan nyezimu. Nyezimu ni kuwa na shatumbanu kuomba hikma na subra. Bima na mshawi. Haone sakaya mrumshe. Haone sakaya yemrumshe. Hohenda hatawaye. Yabe ukaya no. Vomie unrejeze nzuani. Rahana unibuli rahana uni oblige dina duenda nede ma badenu. Ujindu kweli udomba ukaya ngamanzo udotsanga nyumba. Yenda badenu mide mruma hao. C'est moi qui t'a autorisé n'importe quoi. Jedi kagarambia unusi ya wana umamauri. Wanaswa tumanika maisha. Wanaswa tumafanyeze vizahao. Sharijua kama wasubise des malheurs et des chagrins. Auka nusu ya hanyu na wenji wa hanyu. Nyewu walola. Ili ze bezo zanyu dofanishi hemiti anane majio. Shema siunika mwaono. Nyewu walola uwanwa shahanyu watijue. Nyewu walola boka waka telefoni ya uonesa ukaya wei halola ukajalola. Parce que yo de bazi ya hanyu. Yo de bazi ya hanyu. Si ushukuria ze jema marado wanasho hatu. Si uhimidia ze jema marado wanasho hatu. Si ushukuria izo wazaza hatu maisha wa yahunda. Shao winji wasubise katastrofe. Wasubise tambu. Wasubise uziro. Haukaya leo mzaze mkomori nguloloni mbaba mkomori. Mbaba maore. Sha mrumshangu gamina mrumshe maore. Sha natijue. Mrumshaho mgazija. Ngojoda honi parce que t'as besoin d'aller dans le Burundi. Ngojoda honi parce qu'on a besoin de satisfaire. Chez Masihu. Kutsumona izo zonsi pia wastahamili wadeza hauka izo keso zake halal shayotsu shetani shadokado umwambia nukaya rishukuria rihimidia shukura na himida shuana shohatu wenji wakoza shawashukuria izo kado mawarenda wahimidia izo kado mawarenda shanga jokaya yekamru halolani mbaba maure hau shababi maure si ujua ze katastrofu ziko ujiri hosuma na shohatu shari himidia rishukuria jelika ngabo wema ngabo wai shale vampirilinu ya puhatijimada nukwamba petiteri waimana mwapeu wono ngabo na shohangu besewano akomori ziye bango jota problème bomaswe. Comment je vais mettre un problème dans le baraka? C'est quoi le problème? Idjom kinshaka ndo na shohatu waluloni wa maore raidi gama besu jeina wani mkujoba ijokili mme wangu ya pense que c'est moi qui appelle Turam. Yesu jenamba wa upando hana shohatu wasubise oso mazendola watongo ukapine dese kuru mitanane majio inunga mambo she suje ya nihantiza nde suje heba na we ya oblige mrumshahe ya doeda yofanya upostitue harmase badenu ya bobo anasho hangu gamjoka wincho hanyu gamjo ujisante ça va pas sur le certain putain ya mrumangu yo jawani jaba sur medina para tulamuna mwambia na Henry kamkara zuba anasho ngo ndo hukana baraka wando hukana baraka dai karamba ndo kangaru himidia uzenjema wa maure warilenda wabebe wa maure ni mazabibi wa maure shanga johamba ukaya zinu pia zenjema warendo wazaza tunanasho hatu ngarjo ukaya wajiri katastrofu
za relation ikawa nkasheti ikawa mrumisha kutumona wana kutuwaona mpaka do mtana ujao ili je ule mbahindu haure mewendeza yawe karamba heli le c'est pas des insultes. Oui, je sais. Manasia. J'ai fait beaucoup de vidéos ya wana wa Komoro wana wa Shua Maore na hii. Ni uzamba. She suje inu ija ya hanyu. Jeri kaga miuhaba suje za wana Shua Maore warendo na hii. Na wanaume wangazija warantiza wana wa profite wenda zao. Est-ce que wemdu wa madoni dunga je pense. Mais si tu me suis, je parle combien de sujets à les hommes méchants comoriens. Waredu wana wa Shua Maore nai, wa profite des papiers, wa warantiza wana dalolo mijini ha. Ni uzamba. Shabanda leo tijaga mamwezi nukaya la pripare wana umewenji. Wa Maore ngwatungo subiso wana Shua kwa walola. Hawatindia mbibanda eze bezo za hode mitana. Ne majio, she masuka waono, kamtujiriwa. Je parle pour tout le monde. On est au Canabarak. Chadou Ambia, les vampires, les pamsaves, le démon. Il y a un même Maori en bas, pour appétit ou je sais pas. Il y a Jihansina Rohombi na upeu. Il y a un gamanam shohatu nzuani da yamlo lambala uja mayot. Il y a jayam obligé, il y a deux ndama badenu. Il y a d'autres sanga yeluaye, il y a d'autres sanga zekorso. Abasa zabe mwanam shohatu la juhunda nzuani, bada hambie mrume ya ukayan sina uzifanya. Nrejezo hatu gamiradi. Iba naola hampulie polisi. Nyezi mguna niki khatima jema inshallah. J'aime bien les femmes maoraises. J'aime bien les mamans maoraises. Et je les protège. Et je parlais pour eux. Mais quand aujourd'hui on parlait à les hommes maorais, c'est pas une question de méchance, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Nyezi mguna niki khatima jema inshallah. Quand on dit les Maoris et les grands Comoriens et les Anjouanais, c'est de même famille. Si vous voulez ou pas. De même langue, si vous voulez ou pas. De même sang, si vous voulez ou pas. De même religion, si vous voulez ou pas. Shaounou Peoua Manadamu ya Jihansukaya, il est basé pour faire du mal à une innocente femme. Ikao, Yambel Indiam Rumie, et mon homme Chambokaya, non. Je suis ta femme, je ne peux pas y aller au boîte de nuit. Chapeau à notre soeur. Yauna yaukaya vomie ya kawendeza, chateau maharia. Deka kujambeshe maharia. Wallahi na mnyezi mbubo kalibo shila shimauri. Ganjo hupublie banu, wanadamu pia wahuone. Daike ça te fera pas. Du mal, haukanga wanadamu ikaw d'esprit chétanique. Watukufu, gardons le deuxième sujet. J'ai appelé les Adjaba nazi bloqué. Ils nous appellent les blocs très importants. Chagam Jokaya, quoi, Anouani a fait les appels. N'abou deuxième sujet, yogi très important. Haukayo sujet, il y a Manyanyasi, il y a le Nemrum Shah et Homsirone. Owa ili kwatsina kirtas, walulana, Gwanda Mbio, et Mwanamche, et India Tabasa de Namna Resepise, Wanda Mbio, Ika Mwaname Wedi Ahula. Hajahabe hamanyanya ikaw manyanya we hahundu nationalité nyumeni awkangwa mjusubuti nzambi hahulu awkanga mumjuo ibana we hahulu nationalité awkandi zuba no hunda makilta sisi mpaka mruya lole ce qui est pur hambala hodom sironi ho hende hafitine manyanya ho hazini harengene mrumshi ola mrumshi mzaza huwana kajauna ya ukaya wedi mbaba huwana hahi usimbwa smabunda hasiabo abasar zambao ye mwanamme halauda honi ola manzanwa ya komlanga ujahunu ulone kirtasi ulone nationalité ulone passeport ya Faransa ngoda honi hiyo e mwanamme haroha ola hende hamfitino hazini hasiabo ola mrumsheka jamtabisha yode suja kwa bijirambe bang sha gamjuzia jeliambe prochaine fois redetailler ces hadiths jelikaga muamini ya ukaye shababi kana ukadakoro kanjambe hadisi ya leo jelikai bwana weitimpara na wimru julanao mbuni jua ukaya et nationalité hayundu zekirtasi za Faransa ziparisa 2023 haziparisa 2023 na bonga mjuhili haziparisa shawo peu do ukaya habaki na rohombi hende hafitine mwanyanya mkomoli hamada ya mpara harmahazi ya mheberge hoda honi hai hende hamfitino hazini kumkwa katina kirtasi hende ya jom fitinia et justification jomba kam fitinia
de kaya wengu fanyo hazi depuis longtemps arma ye hazio kajaparo heda mkomori yao gabo maure mzima nane mgazi jawu ye maure woka japaro shida na denae kwa japaro mana habaki abo deja ngufanyo 3 ans gardula fanye 4 ans habe hema nyanya mkomori udoneze kiltaza faransa hendi yabo hendi hademando kaya ribeshe yo originali haukaya banu rambila kawetsindawo yabo hajo fikirindo mahamira ya ifanya harma entreprise ya ufanya haz ikao kajaparo kana problem ya pare manyanya ya ka Marseille ya hunda kiltasi nyumeni ya mbale ndia mhetsoha ya eberjoha ya mrenga uhazini ulaha yenda hata enda ya junga ya batsiwa ya borjwambando finalement janga kabale mrumshe gena ufitina wahedene mwanzani wa heula ula mwanamme kajadunga ya mbilaroha hatojito haizo yaonao dizo la mwanzani kajaro yesu je yonga juyamba gadju jar détaillé cha désolé parce que c'est appelé kaudoza jabano à 100%, c'est des appels vraiment très importants. Très important. Et on est obligé parce que c'est bloqué, c'est numéro réseaux sont pia. Harma numéro zatemezine nazi bloqué. C'est très important de couper live. Prochaine fois, on va parler à ce sujet. À les gens méchants. Ikao wajahunu. Gamrumia madzina hani. Yatsuya hanyo. Merci beaucoup, président du Festival de Comores, Ali Taoufik. Longue vie à toi. Moi aussi, on y manque grand frère. Marhaba menji. Nyezi munaniki khatima njema. Garambula nao. Garjula nao. Winji wa hatu. Gasineza kifaransa. Gasubali madzina hatu. Botula ngobatsu ntsubata. C'est la vérité. Et kakuja una ukaya. Hurende nai. Hupama. On va te parler. Mais, gasinamba nukwamba urgence. Dieu obligé de couper live. Et deuxième sujet, Gadjo Yamba et troisième jour. Nyezim gunarnike khatimanjema, nyezim garnike musomema, nyezim garijandi ejukanaheri hunduniani. Rijamanga ibidir ke konyonzima, rijamanga ibidir kozizane, rijamanga ibidir hanimga himili manyanya, karja jamanga jenu himiliane hashari. Na upe unarohombi, shaika ubidir ke wanadamu, wa uhimiliana, wa ushukuriana, wa ukakonyonzima, juanadamu jeze kabila zinjiza jahunu. Shaheni mrugwanzo yale shikao ya subidiale. Yeriviki yao kuna ushidaule ya hangu. Mituram que je suis là que je parle. J'ai beaucoup des ennemis ici en France, presque à Marseille. Je suis là, j'ai vu ma vie. Personne ne m'a hébergé. J'ai payé mon loyer et je suis tranquille et je suis dans mon coin. Bientôt, Inch'Allah, je vais me marier avec la femme que j'aime. Wakatiyo, on va toujours continuer le combat. Nasinga Jokaya Wenji, wajuhanza iki wali kazabahan. Wenji, wajuhanza iki riulawa. Wenji, wajuhanza iki wali ani rihundwa ni maajali. Raili mnyezi ngu jabbar de uri protège. Il y a personne qui va arriver de nous faire du mal. No wakatil johurando anayi, ya bo mnyezi ngu de a décidé le moment. Mnyezi ngu narjan le hirna baraka inshallah. Ya ripone sharishahu wanadamu wapeo. Shemi ya dirarenga de sinanyi. Karnauzi ya bumakaliboshi. Naambie mjomba maure woi. Beshe mwana mshohangu mzuwani, wa mrejeza nzuwani, wa mpulie polisi, mbeshe mahari yahe, eka kuja mbeshe mahari yahe, wallahi na mnyezi mgu, nana miadini unikao, nana nadhiri ni hoti yobanu, gamjua fishe za sura zahao, haukaya hupuse mrumsha hao, wenda wamlo la nzuwani, wambala huja mayoti, yaje yado fanya zina, yaje yado heda mabadeni, ili yado sange nyumba, ili yado fanya kursu, emana mshiha haraya, humpulie polisi, garanzo mahari yahe humrejeza, eka kuja mrejeza, wa maure pia ngwajo hujua, yekomori pia ngwajo hujua, wanadamu wajukaya, wotsi mwanadamu we yinyama, hata mpaka de yabo, boom, longue vie à vous, inshallah.